Je, upasuaji wa L5-S1 wa kuunganisha au upasuaji wa kuunganisha pamoja wa L5-S1 ni nini? Kwa hivyo ikiwa muunganisho au urekebishaji wa L5-S1 unahitajika, kwa kawaida dalili ya upasuaji ni kama maambukizi, kiwewe au ikiwa kuna ukosefu wowote katika uti wa mgongo. Mara chache kwa marekebisho ya upasuaji wa mgongo pia tunahitaji kufanya marekebisho na upasuaji wa kuunganisha kwenye L5-S1. Kwa hivyo ikiwa kuna kuyumba kwa uti wa mgongo kwa namna ya spondylolisthesis ambayo ina maana kwamba mfupa mmoja ukiteleza juu ya mfupa mwingine basi hiyo husababisha kuyumba. Kawaida hii hutokea kwa umri wakati kuna uharibifu wa pamoja na uharibifu wa dist. Mara chache inaweza kutokea kwa sababu ya kuvunjika kwa sehemu ya mfupa inayoitwa upas intraarticularis ambayo husababisha tatizo linalojulikana kama elitic listhesis. Upasuaji wa L5-S1 TLEF pia unaweza kuhitajika katika kesi za marekebisho ya upasuaji wa uti wa mgongo wakati mgonjwa alikuwa amefanyiwa upasuaji wa awali wa slip disk au upasuaji wa kuondoa diski, na kisha tena kuna tundu la diski katika kiwango sawa na kusababisha dalili. Halafu pia wakati mwingine tunaenda kwa upasuaji wa kurekebisha kwa njia ya urekebishaji na upasuaji wa kuunganisha kwenye L5-S1. Sasa hii inaweza kufanywa kupitia njia ya microscopic au njia ya endoscopic. Tunapofanya chini ya darubini chale huja katikati ya mgongo, ni chale ndogo ambayo tunaweka screws na vijiti na tunaweka spaza bandia au ngome kati ya mifupa. Tunafungua ujasiri kwa kutumia darubini. Kwa hivyo hii ni upasuaji salama sana na mzuri kwa ujumla. Utaratibu kama huo unaweza kufanywa kwa njia ya endoscopic au upasuaji wa uvamizi mdogo upia. Katika hali hiyo, chale huja pembeni mwa uti wa mgongo, hiyo inamaanisha sio katikati bali kidogo kwenye pande za mgongo na kupitia hiyo tunaweka mirija na tunafanya upasuaji mzima wa kuweka ngome, skrubu, fimbo na upenyo wa ujasiri. Kwa hivyo hizi ni njia mbili salama na bora za kufanya upasuaji wa kuunganisha kwenye L5-S1. Ikiwa upasuaji unafanywa kwa sababu sahihi na kwa mgonjwa alionyeshwa kwa usahihi basi matokeo ni mazuri sana. Kwa kawaida, tunamfanya mgonjwa kutembea siku inayofuata ya upasuaji na mgonjwa anaweza kusimama na kutembea kwa urahisi. Tunatuma mgonjwa nyumbani siku ya tatu baada ya upasuaji. Asante.